Juzi tulikuwa na security baraza hii kijiji ya Emkola kufuatia mauaji ya kinyama ya Offrend Silaba, ambapo aliuawa na kichwa chake kukatwa na kupotea. Na tulikuwa tumehimiza wananchi watusaidie katika uchunguzi, hasa tupate kichwa ndio iweze kuzika mwili tunapoendelea na uchunguzi. Leo tunashukuru wananchi wa Emkola kwa kutupasha habari ya kwamba kuna kichwa imepatikana, na ndio tumekuja kudhibitisha tukija na pamoja na security team yangu tukiwa na DCIO kuja kudhibitisha hiyo mambo. Venye tumekuja tumepata bufu la kichwa la binadamu likiwa katika shamba. Wanasema ya kwamba mtu wa kwanza kuleta habari alisema ya kwamba ni kupitia umbwa ndio walipatikana wakiwa wameibeba, na tumekuja na tukadhibitisha kwamba hiyo ni vufu la binadamu, lakini nyama imetoka yote kabisa. Itabidi tuichukue tufanyie DNA, na tumechukua kuendelea na uchunguzi. Kwa vile hapo mbeleni tulikuwa pia tumechukua sehemu fulani fulani za mwili ya marehemu Silaba, kama kucha, damu yenye tulipata kwa mwili yake na mahali alikuwa amekufia kwa nyumba yake, ndio tuhakikisha kwamba zote zinaambatana na ni za mtu mmoja. Yenye tunahimiza kwa wakati huu, bado uchunguzi wetu unaendelea, na tukiwa serikali hakuna kitu ambayo tutaacha, tutahakikisha kwamba wauaji wote na wenye walihusika katika kifo cha Silaba tunawashika, tunawatia mbaroni na haki kutendeka kwa familia. Kwa hivyo kufikia sasa hakuna mwenye amekamatwa kuhusiana na swala hilo ama kisa hicho. Tunataka tukikamata mtu tuwe na ushahidi wa kutosha. Kwa sasa hivi tunaendelea kuchunguza, tumepata habari muhimu kupitia statements zenye zimeandikishwa kwa sasa hivi, na ofisi ya DCIO inashughulikia hiyo mambo kikamilifu. Na kulikuwa pia na madai ya kwamba sijui kando na kichwa tu kuna baadhi ya sehemu za huo mwili zilikuwa aziko. Ukweli ndani ya madai yao ni upi? Ya kuna katika hiyo bufu la kichwa hii yenye inaitwa John. Tukipata mara ya kwanza haikuwa na John, lakini wakati yenye tumetembea tembea katika hiyo eneo pia hiyo John tumepata. Lakini ni mbufu. Nyama yote ilikuwa imeoza kwa vile ni kama ilikuwa tayari ishaanza kuliwa na umbwa. Then ingine yenye tatusaidia zaidi katika kuchunguza hiyo area, pia kuna nguo zenye tumepata hapo, na tunaendelea na uchunguzi kujua hasa zilikuwa zinafanya nini kichakani. Kulikuwa na nguo za shati, suruali, viatu za mwanamke na zingine za kijana hivi. Hiyo ni vitu ambazo zitatusaidia kwa uchunguzi tunapolinganisha moja na mbili kupata tatu ni gani. Mwisho tu nilikuwa nazungumzia trunk ile yenye ilipatikana mara ya kwanza. Kulikuwa na madai ya kwamba kando tu na kichwa kupotea pia nayo kuna sehemu kadha hazikuwepo. Kuna ukweli ndani ya hii? Trunk tuliipata ikiwa mzima, na venye tuliipata ndivyo tuliipeleka mochari. Imehifadhiwa kwa mochari ya Rabuo. Sio Koptik. Rabuo. Sawa, asante. Sawa, asante pia. Sawa, situanani.